ambao unanitazama ya kwamba mahali popote ulibisha mlango na ukaambiwa hakuna nafasi, ukaambiwa hakuna njia, kwa jina la Yesu Kristo mamlaka ya Bwana ya kwenda juu ya maisha yako, mamlaka ya kuja juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya leo ikawa ni siku ambao unapokea kifunguo cha muujiza wako, cha kimbali chako katika jina la Yesu, na milango iliyokataa kufunguka ikafunguke. Mahali uliambiwa there is no way, there is no vacancy, there is no anything here for you, may God appear, may God make a way, may God open that door for you in the name of the Lord. May God give you that breakthrough right now in the name of the Lord. I speak to that your closed door kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ulikataliwa na mahali ulitukanwa, Bwana akuheshimishe, Bwana akupake upako na mafuta ya ajabu, mafuta ya upendeleo katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ, may you see the goodness of God, may you see that breakthrough in the name of the Lord. May the anointing of God find for you, keep you that breakthrough, keep you that breakthrough, open that door in the name of the Lord. Where they have said no, may the God, the Lord, the yes, may the yes from above open that door in the name of Jesus Christ, because there is a God in heaven. Kaliko Zagada, Rekato Kapalabara, in the name of Jesus Christ.